wani awadi za adungu. Ewa man, nebo nyumi yote mnyumi na chichi. Kate chito leo kita chichi ikawo. Spice wama wajiwa na kwanza wa spice mbanyo. Hey. Yandi nyumi dewa. Webali nye nyumba ya beyo teke mwe chichi. Chadu, adu muzike nga sorot. Yajiwa na. Awadi wajiwa ni ya fana na mtata we. Ani. Ii, mwa komedi yajiwa angu. Mami, let us welcome the mother of our mugole. Then you give her the speech. Tuwe kusantaiza o. Mami ye kengeru uluwa denchi kamutide. Tuwe kusantaiza. Rande mutamwe. Bani. Aba kusimu. Hato uluwa de wanzo vena. Aba kaka uvatanyo wa uomu tegano tainazani kakana. Tele muamu afuta. Chokane mule kala ni kuru zino gamba yiii. Muna lebo ya mosuwelu kamisa. Mpozi toke kwaniliza basele kwa habari wano. Mami is coming. Mami kasoka tumaniza soka wako meo. Atuule. Yeni mami atuwe bugambo. Mami. Ayaje waga kubanga wabira na hii katia. Basa mami da chikanga kuminata wana habiri. Sono lechwe. Luwa kutuwa unu mwimbi goli rende. Ndita. Tetuka anasimu. Bada mwana mwana mwani wanilu wa Luganda mafi. Ile program mwana inga ya jete seti. Chiko soko nje katoni. Chumi. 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 Soko nje. Soko nje. Chumi. Nga uwe changa. Soko nje. Tagenda kugira. Chumi vado gamba chika uwe changa. Atu genda kuyimba. I love you. Wala sifu. Oye wala wa full figure. Wala wa full figure. Chumia. Neka fili ya fanyi sana. Cha Uganda tuchilekete na tuta. Tusa tu imile bandange. Tuwe mwechiti wa kwa kana makasi ya fena kandeni tu. Hai tulima kandeni tu. Mende ipisa. Ika kutula angira. Tuzibize tusabe. Ani agino kule mbele sala. Chiko. Kubuze u. Tutetuida kuiza kutusabila simu. Kubinsovizo ina. Tutuida kutusabila. Chiko kutusabila. Nene chiko simu esika. Kwa nifinye kumutuwa mkulugulu chiko tuenja kutusabila. Maria chito zanyi na msala. Nenda simu. Mzee yono kutusabila. Pray for us. Ates. Ates. Nene sali etuka. Nene yone yangi. Nene yone.